hatulikuwa machairmans wa hizo picking base kwa karibu zote za Manyata. Tukaita mheshimiwa ndio tujue kutoka tumchague amekuwa akifanya mambo. Tulikuwa tunataka kumwambia tunaona kile anafanya na tena atuelezeni mipango mipi yako nayo kuhusu watu wa boda boda tunapoendelea. Na alitumia wakati wa mvua. Tukienda kuangalia vijana wengi tunabebea kwa mvua. Kwa hivyo ile kitu tunahitaji kutoka kwake ni atuletee maendeleo sio kutupiganisha. Tu katika ile dinner governor ambaye ameorganize ya kutafuta pesa ya kusaidia vijana wetu wa bodaboda kwa sababu kwa hiyo mpango iko kitu inaitwa kama NHIF ambayo vijana wanajaribu kuhimizwa wapate. Na pia governor yuko nyuma hiyo mpango ambapo governor wetu alisema vijana mtakuwa mnalipiwa 150 na nyinyi mnajilipia 150. Kwa hivyo mimi ningeomba mjumbe wetu tafadhali wewe wacha kuleta mambo yako ya siasa kwa watu wa bodaboda. So, tuna support mvua Manyata afanye kazi. Afanye kazi yake na atufanyie afanyie Manyata kazi na sisi hatutaki siasa hii. Hii si time ya siasa, hii time ya kufanya kazi. Jeshi ya bodaboda ya Embu Town. Nataka kuambia hivi. Mundumishe amani. Ni sawa sawa. Mutie bidii. Ya? Ndio dakika ya mwisho. At the end of the day utaenda kwako nyumba. Nyumbani.